السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين وبعد. Ndugu zangu Waislamu, ndugu watazamaji, leo tutazame kabisa hukumu ya mtu ambaye amesilimu katikati ya mchana wa Ramadhan. Yani tokea asubuhi alikuwa hajasilimu, Allah amemfungulia Uislamu katika kifua chake, akafungua kwa mfano baada salati dhuhri. Au kwa mfano mathalan mtu fulani alikuwa kichaa, ilipofika baada salati dhuhri au baada al-asri au katikati ya mchana akawa amepona. Au mathalan alikuwa kijana mdogo, ilipofika katikati ya nini akawa amebaleghe, akawa shakuwa ndo mtu mzima, anatakiwa afunge ule ujana na utoto kao ushaondoka. Nini hukumu ya saumu ya watu kama hawa? Yani kwa maana katika sheria wanasema hivi, swara ma hukum man swara ahla lilwujubi fi nahari Ramadhan. Hii ndio lugha ya sheria. Ma hukum man swara ahla lilwujubi fi nahari Ramadhan. Ni nini hukumu ya mtu ambaye amekuwa ni mwenye sifa, ameingia kwenye sifa ya kuwajibika na mambo ya sheria na hukumu za sheria katikati ya mchana wa Ramadhani? Maulama wanasema rahimahumullah, itakuwa ni wajibu kwa mtu ambaye kasilimu mchana wa Ramadhani, au kijana ambaye amekuwa mkubwa mchana wa Ramadhani, au mtu amepona, alikuwa ni kichaa, majununi, mwenda wazimu, ana akili, amepona mchana wa Ramadhani. Hawa inabidi wajizuie. Yajibu al-imsak fi baqiyati al-yawm, wanatakiwa juzie kwenye siku iliyobakia, wa baqiyati Ramadhan, na Ramadhani yote iliyobakia. Kwa mfano mathalan mtu amesilimu, yani amesilimu tarehe 10 katika mwezi wa Ramadhan, amesilimu 10 katika mwezi wa Ramadhan, watu washafunga 9, yeye katika ile 10 ndo kasilimu au kabaleghe, au alikuwa ni kichaa kapona, au wama ila dhalik, katika mambo kama hayo. Sasa tunamwambia katika ile siku ile iliyobakia kwamba jizuie, asile, asinywe, asifanye jamaa, asifanye kitu chochote, yani awe kama vile aliyefunga, yani kuanzia hapo ajizuie. Lakini pia na siku zinazofuatia, kwa maana siku 20 zilizobakia itakuwa ni wajibu, au siku 21 au 20 zilizobakia lazima zifunge. Lakini la tajibu alayhi alqadha qabla dhalika, haitakuwa ni wajibu kulipa zile siku ambazo alikuwa bado hajawa na uwajibu wa kufunga. Yani kwa mfano mtu alikuwa ni Mkristo, tarehe 10 katika mwezi wa Ramadhan akawa amesilimu, tutamwambia kwa kuwa amesilimu mchana ajizuie kula na kunywa na kufanya vitu mbalimbali kwa ile iliyobakia, katika yale masaa yaliyobakia atakuja kula usiku pamoja na wale wenye kufuturu. Moja. Pili, tutamwambia masiku yote yaliyobakia Ramadhani ambayo takriban ni masiku 20, tunamwambia kwamba lazima yafunge hayo masiku. Pili. Tatu, tutamwambia zile siku 9, naona zile siku zote ambazo hajazifunga kabla ya kusilimu si wajibu kuzifunga, itakuwa si wajibu kuzifunga. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.